usiumize DC ama chief ama DCI, no. Hata saa hii wanajua unadaiwa nini. Kwa hivyo hiyo ni technology mpya, hata yeye muulize. Sio mimi, usianze kuumiza sisi bure. Vile majina yalichukuliwa na technology na Google Maps, sinakuja napiga, inatoa majina. Hata ile kesi inatoa, hata ile kitu mfuja shamu mfuja inatoa. Ni mimi, mchai, atuko peana majina yako. Na nataka utubu dhambi. Ukisema atuko peana. Sinipende. Malalamishi yenu nimesikia. Lakini unajua mimi ni mtumwa. Mtumwa ana wao. Ana wao. Chairman. Naona mnasema hali tu hame haende, si mtu wa maji haende. Hawatakikani mnasema watakikani. Na msemi sababu na mjaongea na wao moja kwa moja. Amekataa. Moja. Wewe. Kwa nini unajua nywele wewe? Mama. Naomba hivi. Sime mmenituma? Na mnataka kitu ifanywe kwa umma. Bila chairman, bila mkubwa, bila nani, yote mkiwa hapo. Nikiwaambia tunataka wafanye baraza na nini? Muambie hiyo maneno. Mtakubali ama mtakubali? Mtakubali. Naona nataka kuweka mkopo. Nilete niwaambie wale wanataka wakae na wananchi wa Ndarugu. Wapatie maneno yao ya upendo. Utakubali? Kwa sababu huwezi kusema mimi nakupiga, nitakupiga, nitakupiga na ujui mwenye nguvu ni nani. Mpende.